Unataka turudi? Sio, wale wengine tayari wameanza. Vipi hali, hujambo na karibu. Hiyo habari inazidi kutolewa na Kalonzo Musyoka Steven wakiwa na Mama Gladys Wanga ambaye ni mbunge wa upande ambao nitakufahamisha, ambao umezidi kusema kwamba serikali inafanya maisha wa Kenya kuwa magumu, and it's high time for them to step down for the ruling party to do their wishes. Mtazamaji, kumbuka opposition leader Raila Amolo Odinga baada ya Steven Kalonzo kuzungumza na kuahidi kwamba watarudi kwa vishindo na kwa njia ambayo haijawahi kuonekana. Kuna jambo ambalo linaweza kutokea ambalo hata hivyo si la kawaida, ambapo mtu mmoja katika chama hicho ameweza kutoboa siri na kusema kwamba Raila Amolo Odinga anakadiria kufanya mazungumzo ya siri na Bwana William Samoei Ruto ili waweze kufanya handshake na waweze kuwafanya Wakenya wazidi kuteseka siku kuja siku nenda. Kabla nikujuze mambo hao kwa kina, na kuomba ungane nami kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, naweza kuturn on notification bell ili uzidi kupokea taarifa zote ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Kumbuka ni Nuru News Kenya, na ambayo ni channel namba moja kote duniani kwa kukuletea na kufanikishia taarifa kama hizi ambazo zinazidi kuibuka na kushtua sana watu wengi.